I get the feedback. Hello guys, Doris Moto here from Stories at 254, and today is Monday the 27th. Na leo the leader of opposition here in Kenya, Raila Odinga, had said leo kutakuwa na maandamano, mother of all maandamanos, na tuko hapa mbele ya Serena Hotel. And if you can remember last week, Raila alikuwa apeane press yake ya kwanza hapa Serena, but it was impossible because kulikuwa na tear gas, kulikuwa na a lot of policemen. So today tuko hapa na mambo inaendelea vizuri, hakuna any tear gas, hakuna nini. So tunaendelea kuwaletea information, tuone venye mambo itaendelea, lakini so far things are chilled. Hakuna And as you can see behind me guys, hakuna a lot of cops kama last week hapo kulikuwa kumejaa a lot of cops. But I think I'm so sure they are going to still come kwa sababu huko town kuna a lot of cops, hata tu hapa kuna makaro wengi, so I'm sure they are coming to this side. And so guys, make sure you stay safe. Ukikuwa around tear gas, wewe tujua venye uta maneuver hiyo situation yote, but kama sisi kama Story ya 254 tunakuletea story hapa, tuko hapa kwa ground tunakuletea story venye kila kitu itaendelea, and people are waiting for Raila Odinga to see what goes on. So keep safe guys, na msisahau kusubscribe, share and comment. We are Stories at 254 on all platforms, na sisi ndo tunaletea story ya ukweli, story venye iko yenyewe kabisa. Yeah, so tuko hapa Serena, so tunaenda the other side. So haya, twendeni, come with me guys.
keko. Okay, cool.